Kenya moja, Kenya moja. Mimi niko hapa kwa niaba ya wananchi wa Embu County, Meru County, Tharaka Nithi County na wakilisha kama Mount Kenya East. Lakini kama Embu, sisi ni jirani wa Kitui na Machakos na Makueni. Nataka kusema jambo moja tu juu ya Embu, Machakos na Kitui. Ile Seven Fox hiyo ni bari yetu. Sivyo? Na tunasema hivi, na tunasema kule Meru tarehe 15 kutoka mwaka wa 2023 BBI kipita kutataka that percent of the Seven Fox yende kwa Embu, Machako na Kitui mara moja. Mwisho kabisa, kwa niapa kina Kiraito, Murungi, Gavana Kiraito na Gavana Mudhoni Njoke, waniambia niombe apoje kwao na pamoja na mimi, tunaarika nyinyi kule Meru, tutakuwa counties 11. Unaarikwa Meru tarehe 15. Asante sana. Asante sana. Asante sana.